Tunaishi kaka watu, hii ni Alobo Vibe TV, mimi naitwa Mwanaboka underscore 255, behind the camera, amesimama. Snape Alobo Vibe TV, yule yule mwenye masafaki ambayo yamekaririka, paka time hii. Chopole, one to one, unaweza kumfollow kupitia kurasa wake wa Instagram. By the way, yeye ndo anahusika kukuletea image nzima, kila kinachojiri Alobo Vibe TV, kama unakiona, basi mkono wake umehusika kwa namna kubwa. Leo tumemfuata Fetty Kibebe. Okay? By the way, kita kuna maswali mengi. Wale wengi wanajiuliza why kwenye ndoa ya Dogo Zuuh Fetty Kibebe hajafika pale. Na tukiachana labda alikuwa yupo busy. Ubize paka kwenye kumuishi labda kwa kumposti kwenye mitandao ya kijamii kumuishi. Tunaelewa kuwa walikuwa ni marafiki ambao wameshibana kwa namna moja ama nyingine, lakini nowadays hatuwaoni tena. Ungana nami mwanzo mwisho kupitia exclusive interview kwa leo na kusogezea Fetty Kibebe ataongea nasi kupitia Lobo Vibe TV. Karibu. Mambo vipi? Poa. Uko poa? Yeah, niko. Kama kaa. Harakati zinaenda kama kawaida? Yeah, ziko poa. Ziko poa. Kibebe mwenyewe. Poa. Tuanze na jina. Okay? Wale wengi tunakufahamu kama Kibebe. Hilo jina ulipataje na alikubatiza nani? Jina la kwa siku fulani hivi tukapo studio. Alikuwepo ni Nyago na Boboso. Ndio aliotungia jina. Okay. Baada ya kuondoka Kirui, haukuona umuhimu labda wa kubadili jina? Hamna. Okay. Poa. Tuangalie ukimya wa Kibebe. Nowadays kitaa kuna maswali mengi sana. Okay, ukimya wa Kibebe unatokana nini? Mambo mengi, lakini ndo kwanza mimi mwenyewe nimeamua hapa sasa hivi siimbi wala sijihusishi na mambo ya muziki. Yeah. Nini sababu? Zimambo mengi tu. Mambo mengi. Tutarajia labda Kibebe kurudi kwenye game one day au ndo imeisha hiyo, atatumuona tena kwenye game? Sijui, lakini ndo imeisha ninavyozani mimi. Right. Imeisha. Kuimba ilikuwa ni moja kati ya ndoto zako au ndo vile tu ulidumbukia, ah sina la kufanya, ngoja tunifanye muziki? I had ndoto zangu, lakini yeah, ilibidi wewe. Okay. Imebidi. Yeah. Unatelekeza ndoto? Kuna maisha mengine baada ya ndoto. Kuna maisha mengine baada ya muziki. Yeah. Wakati ambao ulikuwa kwenye record label ya Kirui, right? Naamini Kirui ina tofauti na label zingine, nikimaanisha tofauti labda zile bifu za kilebo. Baada ya kuondoka pale, wasanii ambao mlikuwa mna tofauti nao kupitia muziki, mliamaliza ukaamua kuishi Kibebe kama Kibebe? Kwanza sio kama Kirui ilikuwa na mabifu, mimi nilikuwa sijua ni nayo, because mimi sikuwa na bifu na mtu yote. Kwa hiyo nilikuwa naongea na wale naongeaga nao, wala ambao siongei nao. Hivyo tu basi. Okay. Yeah. Nowadays Kibebe na Dogo Zuuh wakoje? Kawaida. Kawaida. Yeah. Before mlikuwa ni marafiki wakubwa ambao mmeshibana. Kwa nini nowadays imekuwa ni kawaida? Inategemeana ya na mazingira. Kila mtu sasa hivi iko busy na mambo yake, so ndio maanisha kwa kawaida. Right. Yeah. Lakini nina imani hata before kila mmoja alikuwa yupo busy na mambo yake, lakini sina imani kuwa unaponiambia kuwa labda kila mmoja yupo busy na mambo yake ndio sababu kubwa ya urafiki wenu kupungua kiasi. Yeah, so ulikuwa yani zamani tulikuwa na mambo mengi ambayo tunashikiana. Kwanza shuleni. Yeah, tunakutana shuleni, tunakaa muda mwingi afu tunaenda sote kwenye kuimba. Sasa yeah, so me. Kwa sasa yeah, so me wala jihusishi na mambo ya shuleni sana sana. Kwa hapo hivyo watu. Sasa mimi simbi kwenye kundi yao huko. Yeah, lakini sisi tunajua kama tunaishi mbali kidogo. So kwa ile kufikiana sana ilikuwa kutokana tunaenda shuleni au tunarudi au tunaenda mzoezini, na sasa kila mtu yuko busy na mambo yake. So ndio maana inakuwa hivyo. Okay. Yeah. Lakini mnaongeaga? Yeah, ikitokea. Napigiana simu. Ikitokea? Yeah, ikitokea. Ikitokea labda ana kitu fulani nataka niulize au nataka niulize kitu fulani, basi. Yeah. Hivyo. Lakini imekuwa ni kawaida Fetty kuanza kumpigia Zuuh simu. Au Zuuh ndo waganaanza kukupigia? Ndio maana nimekwambia nategemeana. Labda mimi ndo nitakuwa na shida naye nampigia yake. Kwa hiyo ndo ana shida ananipigia mimi. Kwa asilimia kubwa Fetty ndo ana shida na Dogo Zuuh, au Dogo Zuuh ndo ana shida na Fetty? Mimi sijui. Sizani kama kuna mtu ana shida na mzake. Wagari kuuliza tu mambo ya kawaida.
hivyo. Poa. Walio wengi tulitarajia tarehe 9 kwa mkia tarehe 10 ambayo Dogo Zuuh na Nyago walifunga pingu za maisha. Kwa kuwa wewe na Dogo Zuuh ni mtu na rafiki yake, mtu na ndugu yake, mtu na mdogo wake, mtu na dada yake. Walio wengi tulikuwa na imani kuwa ungeibuka pale ukumbini kuja kumuishi nini, lakini Fetty hakutokea. Hii ilikuwaje na kwa nini? Kutakufika pale kwanza ina yani sema ina sema mimi sikufika pale, yani kuna mambo mengi yalionisababisha mimi sifike pale. Yeah, ndio maana mimi sikuweza kutokea pale kwa sababu waga mimi sio mpenzi wa hayo mashow za usiku siku. Anaelewa mimi mtoto wa mama. Kuona tunzwa mambo ya usiku siku sio sana. Afu na nilikosa company. Yes. Nilitoni. Yani mimi sikukua gana mwaliko wote ule. Yeah, so mambo yalikuwa ni mengi mengi ya kususu. Yeah, ndio maana mimi sikuepo pale. Ina maana Dogo Zuuh hakukuletea mwaliko. Yani niambiaga alisimaga kama zilisha kama nini. Afu sasa yeah. Dogo Zuuh alikwambia aliko zimeisha. Eh. Wewe kwa kweli kusound vipi labda tukiachana na aliko, najua kuna hile ya ushikaji sawa? Aliko ndio zimeisha. Mwanamboka na jambo langu, aliko zimeisha. Lazima cha upole afike pale. Mimi lazima nseme wa hata kama aliko zimeisha cha upole lazima apate kiti sehemu hii. Kwa nini upande wa Dogo Zuuh haikuwa hivyo, labda mkayajenga nje na aliko, lakini uwepo wako ni muhimu sana pa. Tuseme hatukukua na ushirikiano. Ya hatukukua na ule ushirikiano, labda ndio tuseme wewe kama wewe anaweza kukosa lakini akaja akafika. Sasa mimi nilikuwa sina ushirikiano naye. Labda ningefika pale akawa yuko kule, mimi niko huku, so yange toka kule yaje mimi kuni nani huku ni na nini. Sinaona mambo kama hivyo. Ya ndio maana ileta tofauti mwingi pale. Kozi mimi nilikuwa sina ukaribu naye au hatukukua tuna yani nilikuwa sina ukaribu naye yani tuseme hivyo ya. Sio ulikuwa hauna ukaribu naye. Paka sasa una ukaribu naye. So sisemi karibu kwa nilikuwa nitakuwa niko karibu naye. Kati wewe ni muungwana sio mnafiki sawa? Yeah. Kwa mwazi, ulikuwa sio kwamba ulikuwa hauna ukaribu naye. Paka sasa ambapo tunaongea hapa hauna ukaribu na Dogo Zuuh. So sana kivile. Sasa ukaribu mimi naozungumzia hapo ni ile kwa karibu au kwa na tunaambiana basi wewe utaingia hivi na hivi na hivi na hivi. Watu kuongelea mambo ya sherehe au sijaongea nani kusema mambo ya sherehe, kwa nitaingia vipi au nitatoka vipi ya hivyo. Lakini tukiachana na kushiriki pale kwenye sherehe sawa, na walio wengi ambao hawakupata nafasi labda ya kuja kushow love pale waliambulia basi kuchukua hata pictures ambazo ziliwaonesha Zuuh na Nyago au Nyago akimvisha Zuuh pete. Walio wengi waliposti hata kwenye status kwa wishi ndoa njema. Kwa Fetty haikuwa hivyo. Why? Ndio ulikosa mwaliko, ulishindwa hata kuchukua picha ukaposti ukamuishi. Kwanza walioana kweli ndio swali. Wali? Walioana kweli ndio swali, ndio swali kwanza hii. Okay. So mimi nilielewa ndio maana mimi sija. So mpaka mimi nimposti ya. Kwanza mimi sidhani kama ameolewa. Kwa hiyo unapotuambia kuwa hauzani kama ameolewa. In short tu tuelewe tu moja kwa moja kuwa ilikuwa ni ndoa ya drama, right? Ndio kama mimi ninavyojua. So mimi ndio ninavyojua. Okay. Yeah. Ndio maana kuchukua muda mwingi ni labda kujihusisha nao. Yeah, ndio maana. Sawa. Poa. Na ingelikuwa labda ndo ni kweli sawa. Dogo Zuuh ameolewa na Nyago. Wewe ulikuwa na comment gani kwao? So mimi singeshtuka sana, ningechukulia kawaida cause mimi naelewa sana, najua mahusiano sawa. Yaani najua mahusiano sawa yani. Mahusiano yao unayajua vizuri. Kwa mimi fresh tu kawaida ya. Singestuka sana. Yeah. Right? Mm. Poa. Na ingelikuwa labda Fetty Kibebe yupo kwenye game mpaka sasa, wewe ulikuwa unajikuta kwenye nafasi gani ya muziki hapa nyumbani kwetu? Sijaelewa swali yako. Ingelikuwa labda Fetty Kibebe anafanya muziki mpaka sasa, okay? Unajikuta yani pengine ungelikuwa upo kwenye nafasi gani labda? Mimi kwenye muziki bwana ningekuwa tishio namba 2, namba 3, namba 1. Mimi ningekuwa tu namba 1 kama anavyokuwa siku zote. Kwa sababu mimi sinaga kwanza mpinzani hapa. Yeah, sinaga mpinzani. Kwa mimi na yeye nafasi yangu iko pale pale tu. Pale pale. Yeah. Una imani ukirudi hata leo nini hatua vibe itakuwa zile zile? Yeah. Fetty Kibebe. By the way, umependeza. Asante. Poa. Tujue, sawa? Gharama labda
Nani anahusika hapo bwana? Kuna vitu sivyoeleweki. Nguo mwenyewe. Nowadays baada ya Fetty kwa chana na mziki au kusimama kufanya mziki, sawa, anajishughulisha nini labda kwenye kujitengenezea kipato kwa 200, 300? Mimi sijaanza kujishughulisha na hiyo minoti nini, mavazi kama yote, muonekano, yanatokea wapi? Tupe siri ya mafanikio. Inatokea wapi? Pesa, wei, pesa ni ngumu sasa hivi, pesa huwezi ukaiokota, lazima ujishughulishe nini upate. Kwanza mimi wangu sina shida ila. Yaani kitaka wanazipata. Zinakujaje sasa? tupe mionbini. Tuelekeze sawa. By the way kuna watu wengi ambao wanatazama time hii, sawa? Na walio wengi wanatamani kujifunza mengi kupitia ninyi. Okay. Anaelewa ndio. Fulani ana shine bwana. Haya poa. Ana shine, anajishughulisha na nini? Kipi ambacho anakifanya labda kutengeneza hiyo pesa ya kununua mavazi ili yaani tujue ana shine vipi, pesa yake inaitwa wapi? Yeah, mimi uoga sianga hina pesa, ala vitu kama vya kusina sina na pesa. Yaani kikosaga tu aga nampiga tu baby yangu simu. Right. Ana send ya. Okay, ina maana baby yupo. Yeah, yupo. Baba mwenye nyumba, right? Yupo. Nani? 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 Utamjua sijali. Okay. Yeah. One day tutarajie Fetty Kibebe kuja kufunga pingu za maisha pengine. Yeah. Serious? Yeah. Isije ikawa shemeji yetu ambaye ni Bebe ndo sababu kubwa ya Fetty kuacha kufanya muziki pia. Inawezekana lakini yeah, inawezekana. Inawezekana. Ndoa ipo. Isije ikawa amekustopisha kufanya muziki alafu ni mpitaji tu, yaani kila baada ya miezi mitatu anambadilisha mama mkwe. Ipo. Ndoa ipo. Yeah. Mwezi wa 7 wa 6 wa 8 mwaka huu au 2025? 30. Yeah. Sina nakwambia, si unataka ujue. 30? Yeah. Mbali sana. Wewe ndio unaona kama ni mbali, mimi sina kama ni mbali. Miaka 6 mbele. Yeah. Una imani? Poa. Baadhi wao kuna kama nilivyokuambia baadhi ya mashabiki wame miss kazi zako, wamekumiss urudi kwenye industry. Wewe una lipi la kuambia kupitia Lobo Vibe TV? Mimi sina la kuambia ya. Mimi sina la kuambia. Kwa sababu mimi niko busy na mambo yangu. Yeah. Okay. Kama hiyo. Tumaini la Fetty kurudi kwenye game walitoe mashabiki sana. Au wakaka watu wakisubiri tu one day pengine atarudi kwenye game. Walitoe kwanza kwa sababu walitoe. Right. Fetty ana imani ya kurudi kwenye muziki. Yeah. Okay. Yeah. Poa. Mi nakushukuru sana kwa muda wako by the way. Asante sana kwa upendo wako pia. Aya. Lakini pia hiyo 2020 na au tuseme hiyo 2030 sawa. Mi nitakuwa miongoni mwa watu ambao naisubiri sana day yako. Siali. Okay. Na kushukuru sana wamba likuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka underscore 255 na hiyo pande Lobo Vibe TV kwenye exclusive interview nilikuwa na Fetty Kibebe. Uona mtazamo gani sehemu ya comment kuhusiana na yote ambayo ameongea. Behind the camera amesimama mshikaji yule yule mwenye masafa yake 1989. Chopole 121 unaweza kumfollow kupitia kurasa wake wa Instagram. Mimi naitwa Mwanamboka underscore 255. Bye.